Kene ko tokeria nkapo mona nonto wa jiji. Nonto wa bolo to lobirete. Kama ona bonda bonda. Epo ko sokia nkapo mona to bise to kyuga te menge makuga ne antometo. Baba meto makuga, asiali meto makuga. Na vidore tanto mambo da bonda. Kira tonge kura ne ko sokeria nkapo na ko pa support. Ile onde ukienda ta bonda bonda sector in Tarakanithi County. Tutasimama na wewe. No tubisumi otuone tienkolo tutanonwa ne muntu. Mwenye tuwa sete mwane kulitika na wega tuwe na wa president Kevin Mbandi tuwe kakite tiku ule. Watu ulia wega mwono antuma wiki wiki chairman mwankienda ne mbulo virate. Dino mwusi wei. Ningu tiki na loa mbele wakulo kama mkwela mwishimiwa. Kire onge tono vira tuwa kire nyombeno. Anatata ugaya kwe, tuwa kwele tatuwe kere murango na isisio. Na umu onde, nyomba ya igiru ende, ya kwa ya viga. Neto kusoke janga inga hapo, mono, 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 kiriski, na iwa family, baba kilaku, na familia yote imeshikiri ya uyu, mzee. Ntivota, uga, likiwa thank you, meteku. In on behalf of my profitability of Boda Boda sector, nina approach ya chairman wa Mala, Clifford Mudhomi, niko na approach ya chairman wa Tharaka, nini Evans Kinoti. Nema na milioni kwa kinye na kinye to kinye. Ndunga merite Boda Boda dhino Tharaka Nithi County. Jijini nkwira, tutepota kuga, neta tunkiuga. Kira tukuona wabane kiyama. Wengi walisema, wengi wanasema anga tutafanya, lakini wengi wao, vile walisema, hawajawahi timisa mpaka waleo. Lakini kule watu wanaetie, kutu wanaetie, winafata na mwana, mtu wa viki viki, mtu uleo kwa wale ndi mwana, uleo mwudhie mwana. Uleo kwa iwa ngombe, kutumika mtu wa viki viki ya iya. Uleo kwa iwa ngoko, kula ina viki viki. Lakini yo mwambia watu wanya mwantua, vikipiki ni mwantua, wapata mwono. Ulitupanya kitu ya ni hatu tawaisa hau kwa maisha yetu. Nagetu ungekuira mwono le, ni thank you, nangajia kula adhime na kuendele imie, utuike mwantua maana, ugulo wapata. Today, mbele hatu kwa saa, ntuko hirale dhuba, kumalitu waliloki ya thawake kalugula. Ntiku, ntiku waeta malieto, ni kuwale na antu mengi mwono maenda kako saki yako. Mengi marungi, mengi makienda kuronga maite, na mengi makienda amaga sakuwa nililo. Neta chairman, na mbele nyuko ina kituke mwente ruga. Na heshima nene mwono tu watuile na my brother Kiraku, na familia yake, na heshima ya jiji. Hakuna mtu ataingia kwa kiapo ya jiji, wewe kwa te jiji, na wasa tupe kugirelia. Sababu, uwezi kuja uingilie maneno ya mtu, ujifanya wewe ni wewe mwenye hiyo shele. Na wanabodaboda mahali huko nimeenda kumlomba na gitio mono tusiwai ubali kutumika, sababu tunatumika mbaya, kesho yake wewe utaenda kwako nyumbani kwa bibi yako na watoto wako, utaumia hapo. Some people here they may promise a lot of things, na tuliongea hapa na tukasema, and I remember when tukasema kuongea tumeongea, kuambiwa tumeambiwa, lakini tugonje matendo, na matendo peke yake yenye tumeona ni kutoka kwako jiji. Viongozi wengine tawashukuru sana, lakini kama Boda Boda fraternity tunakushukuru sana sana sana. Na angalia mola dime antumaka lioko, na nimwireni jiji tauntoa kwa tera musi wa Kiraku, na edho wa Kiraku, na familia ya Kiraku, mutika umeko. Jiji si ati jiji akitoka leo, na nyinyi muachilie hiyo familia muende, tukae tukiwashikilia venye tulikuwa tumewashikilia. Asanteni sana.